Kwanza mtoto si mzuri. Wewe unavuta bangi ama nini? Unavuta bangi? Sasa nenda huko getini huko. Kwa sababu huko ndo kwenye kazi yako. Hapa kuna kazi yako. Nataka kupigana na wewe. Shika kwa sababu kutoka nje. Kutoka nje. Chukua mzimu wako wewe. Yaani umenifisha hapo mimi tu mimba. Hakuna la ziada. Amekosa nini? Mama anajua. Naona akila kitu. Chenye mimi na piti. Hapana, haiwezi kuwa ni wewe. Ngoja kwanza nitajua ni wewe. Hatuende. Twende. Yeah. Sisi kuuliza kati ya wewe na mjomba wako kuna shida gani na ukanyamazia? Sasa hivi nimemwona ametoka chumbani kwako. Mimi naongea na wewe. Mateso manyanyaso. Majumbani siri nzito. Yani masikitiko. Ewe Mola tazama. Mwiba. Unanichoma mwiba. Nende wapi jamani? Mwiba. Unanichoma mwiba. Marahaba mwanangu. Mzima? Ni mzima. Ha. Karibu ma. Asante. Hii funguo kwani mimi nimetoa ama ni? Nimekaa tu hii funguo. Ma. Ah. Umeona funguo pengine ama umeingia huko ndani? Ah, mwanangu hata niingie kwako. Si rahisi mimi. Pengine wewe uko ndani. Sijato akasiwa naye ameichukua manake yeye naye. Eh. Mimi tena ndantari ni yeye. Sasa kwa amechukua na kasiwa basi. Umeangalia vizuri huko aenda naye? Mama mimi sijaenda na fungo. Fungo mimi huwa naiacha hapa kila siku. Haya basi ni huyo shemegi yako huyo. Manake naye naye. Mama ana nini na mimi huyu? Ah, sio vijua tayari wewe. Hii huyo ni kasiwa tayari. Moja kwa moja aliichukua ni kasiwa. Mimi na mama mjua huyo si ni mwanangu nilimzaa mwenyewe na mjua tabia zake. Tuliachana haya yote mama. Tuongea kila siku kuhusu hizi story hizi. Leo amekuja kunifungia mlango na nyumba ni yangu. Ni sawa kweli mama hii? Sawa lakini sasa haya tutasemaje? Na ndio shemeji wako pekee aliyebaki. Mbona nimeona mama alikuwa anakufokea? Nini ba? Mimi sijui. Ameniita nje tayari akaanza kunifokea. So da kunambia amekufokea bila kosa. Sasa ni vinyume visikia pale akiongea ndio hivyo okay. Basi. Sawa na baba alifuata nini kwenye room yako? Hajafuata chochote. Kuna kikamkuongea chochote? Hatukuongea chochote. Basi mbona mimi nashindwa kuelewa? Yaani kila mtu yuko juu hapa nyumbani, yaani nitana shindwa kuelewa. Hakuna mtu ambaye umekosana naye. Baba yuko juu, mama naye ni huyo. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Okay, sawa. Wewe usifanye hivyo. Wewe usijali. Wewe utakalisikia wewe unaniambia. Mimi yaani niko na wewe. Sawa. Dada, haya niambie kasiwa. Ni wewe ama ndugu yangu? Ni wewe dada? Ni mimi ndugu yangu. Kama venye unafikiria wewe ndugu yangu. Hapana, haiwezi kuwa ni wewe. Ngoja kwanza nitajua ni wewe. Hatuende. Twende. Ndugu yangu ni wewe ndugu yangu. Niambie ndugu yangu. Long time ndugu yangu, yani umenipotea kabisa. Yani umekuja huku manyumba makubwa makubwa kuja unakula vyako tu. Mimi sio nachukua nakula vyangu ndugu yangu. Nimekuja kutafuta maisha. Ni kweli ndugu yangu. Nimekuja kutafuta maisha ndugu yangu. Na nini? Ha? Haya nabii long time ndugu yangu. Tangu shule. Kipindi kile. Ah, sasa. Kipindi cha kina sana ndugu yangu. Ndugu yangu milima na milima haikutani. Lakini sisi tunakutana ndugu yangu. Kabisa ndio live why. Na tumekutana. Life. Eh? Haya nabii ndugu yangu. Buketi ndugu yangu hapa. Keti. Ni keti. Keti ndugu yangu. Keti. Hai. Nambie vipi ndugu yangu, maana yake ni kitambo. Vipi kuhusu yule demo wako Sara ndugu yangu? Ah. Ndugu yangu unanikumbusha mbali. Unanikumbusha mbali wewe. Kwa nini tena ndugu yangu na ulikuwa unasema huwezi kula, huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu yake?
ya chakula. Mimi nilikuwa hata sipati choo. Lakini ndugu yangu, maisha hubadilika sana. Yule mwanamke kanipiga na chini, kaniacha kwenye mataa. Naona, lakini wachana hiyo. Mwiba, unanichoma mwiba. Tafuta tafuta, lakini kama hukuiona. Mama hakuna. Kasiwa ndio yuko nayo. Unaweka funguo hapa juu mimi. Sasa hebu angalie, sasa mimi ndio ingia vije nyumbani. Mimi hata nishangaza huyu mtoto mimi. Ananishangaza, yani hata sio ataishije na mkewe machaka haya. Naomba apate mke mwenye ambaye hasikii. Hata unimuombee, maana kaya watu wanazidi kumulani wewe. Wewe lakini mimi nimechoka na hizi stress za Kasiwa nimechoka. Kwani itakuwa kila wakati mimi tu aliteseka hivi. Acha ajimuulize. Kama ameichukua hata nitamuulize umeichukulia nini hiyo funguo ya shilingi yako? Wewe ndio umechoka na maisha yako. Yakuhusu na nini? Mimi ndugu yangu katika hizi zunguka zangu. Niambia ndugu yangu, unatafuta kimarua. Kazi, unatafuta kazi ndugu yangu kwa sababu hata mambo mengine ambayo tunaacha kwenye mataa ndugu yangu ni ukosefu wa kazi. Kama huna pesa dunia hii, wewe huna chochote. Ye hapa naenda nikapata kazi. Ndugu yangu. Ya kuhusu na ni nyumba ya shemeji, lakini kila wakati wataka kuingia humo. Si ajenge yake basi, machaka gani haya? Nimevumilia lakini mama sasa anaona naenda nikichoka. Kila wakati Kasiwa. Pengine hilo jina nalo lachangia. Oh, jina mengine sio. Hata inaweza kuwa hilo jina nalo. Hey, maana majina mengine. Wewe. Hayatajua, hayapatiwi watoto. Mwiba. Unanichoma mwiba. Nende wapi jamaa? Haya, tuseme kwa mfano umepata kazi. Utayaweza hapa ndani ndugu yangu? Kwani kuna nini? Mbona wewe hayaweza? Mbona wewe uko hapa? Usiseme hivyo ndugu yangu kwa sababu hapa ndani unahitajika uwe na roho ya simba, yani roho ngumu. Ndio maana nakwambia hivyo. Kwa sababu huyu bosi ndugu yangu, huyu bosi mkorofi. Kwani bosi wa hapa mwanamke mwanaume? Bosi wa hapa ni wawili, lakini bosi ambaye ni kichwa hapa ni mwanamke ndugu yangu. Sasa mwanamke, si unajua wewe mambo yangu na wanawake. Upatie na ndugu yangu. Hayo mambo madogo bwana. Nakubali ndugu yangu. Nakubali. Karibu. Karibu. Lakini mimi nimemwona kama bosi. Yuaja. Wewe mpate huyo bosi. Yeye ndo atakuelekeza kila kitu. Yeye ndo atakwambia kama kuna kazi ama hakuna. Mateso manyanyaso majumbani siri nzito, yani masikitiko. Ewe Mola tazama, mwiba unanichoma mwiba. Nende wapi jamani? Mwiba unanichoma mwiba.